Yo. Kijana wa Marurui. Thank you so much for the wale majama tunapatana now and then wananisalimia. Eh, ni aje kijana wa Marurui? It means a lot. Thank you so much. Thank you so much. So, kuna instance li experience last week but one. Don't worry about the background. Ini authentic, ini video tu iko true, but we shall improve. So kuna time nimeenda, nimetoka mtaa Marurui naelekea Tao, naelekea Mombasa Road. Mchana, I've never, think, in the course of the day, sijapitianga Mombasa Road ati mchana sana. Ati kutoka Tao mpaka Mombasa Road saa nane nini. So this particular time nimeenda Mombasa Road saa nane. Nikapiga hapo seti. Kwa nga samata sitapanda hizi ma city hopper or something. Nitakuja hapa pana ito aje. Odeon. Ama ni Odeon ama ni can't remember. So manganya za Mombasa Road ndio hizo. Hii nikaona kwanza ingine. Nikaona hapo nje wameandika price, wameandika 70 year. Nikaingia nikakaa. So niko na kitu kama 30-40 minutes. So najua hata nikikaa kama 20 minutes inganya kikanyanga najua nitakuwa nafika on time because nilikuwa nafaa kufika hapo saa 8 hapo Mombasa Road. So nikiwa nimekaa ni nini ngoma inapiga hata sisikite nje. Tukatoka. So donda kiti cha do nikampea. So naexpect anipe 30 because gari ilikuwa 70 anipe 30. Then so ujakupea change, so unajua tu at the end of the day mkiendelea atakupea change. So mimi nika kuendelea sione kinipea change. So nikaingia kwa mfuko nikatafuta, I think alikuwa anafaa kunipea 30. So nikatafuta mbao nimpatie mbao anipe 50. So nilipompatia mbao anipe 50 akasema gari ni so. Ai, nikashindo gari ni so aje? Si hapo nje uliandika 70 na nimekaa kwa hii gari kitu kama 30 minutes. Gari ni so aje? Nikamvuta. Kumvuta akasema wewe tulia. Chaza chini nitakupea do. So akaenda alafu anambia watu wengine gari ni so. Alipokuja kando yangu akaniambia ni aje. Hii Nairobi lazima ukue na ujanja na Mungu na kaukora kadogo. Na akanipea hiyo chwani nikampea mbao. Yaani nikakoni kama nirudishie hiyo change yangu nilikuwa nafaa. But now it kept me thinking kujiuliza. Ukijana anataka kumaanisha nini? Ananyorosha majamaa wote usalasa. Unajua usalasa akipiga watu kama 30 na kule 30 bop yao, hiyo ni so 9. Yeah, so 9 mara moja. Eh, sipoa. Sifiti. Ujui mse, yani sipoa. What is it? Sipoa. And next time nikiencounter kitu kama hiyo nita post niseme route fulani, sako fulani, please change. Kuna watu wanaribu sako. Wajiuliza kwa nini sepo metro watu wanapanga line. Ni kwa sababu ya excellence na vitu kama hizi. So kijana cha ufala.